Okay. Namate? Ani. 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 Let's get that now. Comba? Compa. Eshe. Ile comba mbali. Eshe. Ile comba. Hoita comba to. Eshe. Hoita eshe. Sio comba. Sio comba. Comba ni ile kubwa. Hii mese vidogo kama hii mkono wangu. Asema, usi, hasa kikuona usiku, ukutia kwicho, ni hiyo kogo. Kogo. Kusawada. Na kuni nyingi? Ha? Kuni nyingi. Nyingi. Kuni nyingi. Wewe, huko mwitu, ni wengi, mwese? Ha, mwese ni ule mitu ni wengi. Na nini? Nini ni usiku, hakuna ukuni, hakuna moto. Nini? Na nyumba bila mtu? Mini. Kama umehama na... Makwe, makwe. Tena? Umehama, makwe. Makwe inamaanisha umehama? Umehama, hakuna mtu hapa. Basi huita mwaku. Ni jina la nyumba. Mwaku. Na shamba? Povu. Povu. Na ku? Ipi. Mwapitina. Mwapitina ni ile tukua mbati kama ile. Na mpija mtoto. It's my elder father, something we take from a tree. Snake a child. Tena? Anatukua mbati na mna hii. Sio? Na kwenda kumpiga ule mtoto. Napidina. Napidina. Na huyu nyoka mweusi mkali. Ndio. Ha? Anatufa mate. Ndio. Maharjume. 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 Na yule mwingine. Yule mwingine. Hashiada. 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 Na, kama una kuwa na shida ya kupita mavi yako. Ngati. Ngato. Na mwitu? Naba. Nava. Na mahali yuko mbali ya pandang katikati ya pandangu na witu. Gute. Oh, ile bara ndio uta gute. Na mahali mingine nada kama ni pale kama hapa Malindi kule Karseni namna hiyo. Kila pahala kwa jina lake nada ivido nada nada na iko ziwa. Nada ni ziwa? Ziwa. Na ivido ziwa. Nada ni jina la ziwa? Ziwa. Jina la ziwa. Ziwa kubwa. Kubwa. Hata kiboko uko hapo. Oh, there. Na kule, iwido, iko na kiboko. Iko na samaki nyingi, wajaluo ndo kutukua. Let's go there. Yeah. Nada. Na huyo ndege, nekundu wada imba kuzuri. Aito ye, hebu. Nikita. You lift out the python, Chatu. Nikita. Chatu? Huh? Chatu? Neno. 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 Neno.